It doesn't understand English. Era Materu. Wow, I love his beard. Maranyu ake. Ah, I kaza matu nyuwa ngo. Anyu rasia grip 15 nyana go tumirwo. Maranyu PSOP. Oh, I love his beard. His walking style too. Bad. Look, he's taking white cap. He has sugar problems. He will faint. Yeah. Diburu kwaje. Stacy kwaje. Niko fit. E kara gomura ya toka. Oh, I love his turbine. Oh, he is so wonderful. But his stomach. Where will we sleep? Where will we sleep? Oh, I love the way he jumps. But he is too short. And he cries. I don't love short babes. Now who will be? He will be the one looking up to me. Me, I want somebody who I look up to. Stacy, go here now. Morning. Morning to you. How are you? Yeah. We are very fine, thank you, mommy. Where you going out there? I'm here. Go to there by toka. Niseme. Hey, when I'm a babes, my young girls, I'm going to get a little bit of a You nailed it. That's a new one. Kenya, you met a Kenya. Kenya, Ejo washira. Vintage bad. Edibula hetoka. Edibula. Oh. On a big collar, a more roguey get an aga jeans. Well, what are you talking about? We can talk. He's close to a Kienyo. He has not passed the mark. No, but Kienyo it is. Kienyo nine. Kienyo nine. Niaze Kienyo, team master, strungiro. Yeah. Niaze Kienyo. Yeah. Sama tupo. Tigada ira mora wasiko mada. Kienyo ni wakushire tene Kienyo kiao. Wali kushire kene Kienyo mabuto. Wali kushire kene Kienyo mabuto. Wali kushire kene Kienyo mabuto. Oe. But I got it. Angukanayo. At least your name, Menyete. Hey. At least your name, Menyete. Karibu Saba. Mudo menyani gwale toki suguruma. Okay. Wa he toko ge toki enyo. Kienyo. You see. Kienga ikana. Kienyo kia jeoma. Kienyo kia mouro yo ario. Ate you see what? You see. Kama ujui kienyo ni nini. Iyo ndo first qualification ya weko kwa kienyo. Nagatoni akipita mzai. Wewe utasiamko. I'm sorry. Kwa
hivyo babangu Roger nimedhiswera. Mzae anapewa heshima yake. Hata amuonge yangi kumuhusu. Hata ni mnataka kumuamkia. Dadi nyo kwa dagete. Na Saimo, man Saimo. Nizo, nizo. Saimo pia ni mzae. Kwa hapo kata. Mubaba. Awa, wako ligisu. Wako huko, huko. Lakini ngoni. Angoni ni wama vibes. Oh, nyanko wama vibes. You know, naweza kuwa vintage buddy, but kuna kona vibes. Oh, bado ni vintage, eh? Kidogo. Hey! Tuchanue, tuchanue kabisa. We ni kienyo. Na sasa sasa mtu kama Rigiji, akipita. Uya kumbali. Kwa tunamuacha tuwaende. Kwa unaacha tuwapite. He's in a lawyer. Do we have a challenge today? Yeah. We have a lot of challenges today. After the news, Netrasho kana challenge. 3.1 serious Kenyans. Who are as jobless as Kidiki, Duare, Aridi, Miano, and the rest. But these ones are better, they are laughing. The others, they are crying in the toilet. But, uko na challenge, Jiri. Yeah. Nguona niliona mlianguka nayo lakini leo turudie challenge vizuri vile inafaa. Ilikuwa tu imetoka that day. Mm. So tutaanguka nayo. Proper. Wewe uko na challenge? Yangu ni una watch dance move alafu unarudia. Okay. Mm. Yes. Tuna watch mtu akidance tunarudia. Yes. Very good. Mm. Guy, ulioranguka nayo thought ndiramu ni the phone press. Ni nyone te challenge ya Dibul. Dorea. Jeff Koinange, tika ikuenda kukuwa bere ya miaka yanyu, maki yenyu. Ukona challenge? Challenge niko nao lakini wapati after news. Yeah. Saki yenyu. Saki yenyu. Kota kutafutia yako. Ili umudu tadevu wanyi na waka toto. Hewe unamuacha kabisa. Uwata uguzi. Kwa uongei. Ushi onati kienyo. Yes. Ushi one kienyo. Square. Na jina rabwana na raro mtakatifu. Na that flore. Macho kuingia studio tukidansire. Kasuki. Na ene maiga na ini. Apeto genita. Usi wacha bizi.